Mimi naitwa Richard. Nafanyanga hii kazi ya construction. Hasa na dealing na chuma na mabati. Na hii nafanyia hapa Mwiki. Lakini naendanga sites mingi. Niko na site Machakos na niko na site huko Mlolongo. Bila mabati natumianga sana ni hizi kampuni zingine, lakini kutoka leo nimeona hii ya Capital. Iko sawa, quality poa. In fact, iko complete. Na hata kala yenyewe ile nataka inatoa the same kala ile nataka. Ni kampuni poa. Wana deliver kila mahali ule mbali huko. Kwa hivyo tutafanya kazi.